zilikuwa ni tetesi, sasa ni rasmi. Mwamba Lusaka ametambulishwa Yanga na Yanga wamethibitisha hilo katika ukurasa wao, na Ali Kamwe ameongoza wananchi kubandika mabango mbalimbali maeneo ya Kariakoo kuonesha Mwamba Lusaka ni mwananchi. Lakini mwanzoni mwa tetesi hizi zilibuka tetesi za kwamba Mwamba Lusaka anaongea na Mohamed Dewji, rais wa heshima ndani ya kikosi cha Simba, ili kumalizana na Chama kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba. Oscar mchambuzi wa soka ambaye anafanya kazi katika kituo cha Wasafi ameibua mengine mapya akidai kwamba hapa kutaibuka double sign, kwamba Chama amesaini Yanga lakini pia amesaini Simba kwa kile alichokiona kwa Mo Dewji kumuita Mwamba Lusaka na kuongea naye. Oscar yeye ameandika hivi: nasikia harufu ya double sign kwa Mwamba, tujiandae kwa kesi pale TFF. Hii ni nukuu ya Oscar akithibitisha kile alichokiandika kwamba Mwamba Lusaka inawezekana kwamba alivyoitwa na rais wa heshima Mo Dewji ameenda kusaini Simba, na akati amesaini pia Yanga.